Hello, I hope mko poa. Karibuni jikoni kwangu. Leo nawaletea pilau la Kizanzibari. Twende moja kwa moja. Tuna nyama yetu ya kuchemsha hapo, tuna viungo vyetu. Hii inaitwa star rice, tuko na mdalasini, tuko na binzari nyembamba, tuko na iliki na karafuu kidogo. Hii ni ya jina moto. Tuko na soy sauce, kuna kitunguu saumu, tuko na viungo vya pilau vilivyosagwa, na tuko na viazi vyetu hapa na vitunguu vyetu vikubwa viwili, na tuna mchele wetu ambao tumeusok kwa lisali moja. Aise, kama wewe sio mpenzi wa kuweka mchele, hebu anza sasa. Unapoleka mchele unakuwa na tenderness fulani, unakuwa very soft, laini, unashuka vizuri na ni mzuri pia kwa afya mchele uliowekwa. Na ni mtamu. So hapa nachukua viungo vyangu vya pilau, naviweka kwenye kikombe, nataka niviloweke. Naweka mafuta yangu jikoni kwanza, maana nishaweka sufuria imepata moto, nimeweka mafuta yangu jikoni. Kwa naosha viungo vyangu vya pilau, then nitaviloweka takriban dakika 5, sio mbaya. Then nitakuja nitaendelea. Tuendelee. Mafuta yangu yamepata moto, naweka vitunguu vyangu sasa. Tunakaanga vitunguu vyetu na moto wa medium. Kitunguu kiive vizuri, usipike na moto mkali, kitunguu kikaungua haraka ukapata pilau ina rangi mbaya. So tutapika na moto tu wa wastani. Tutapika na moto wetu wa wastani taratibu. Leo kaa na mimi ujifunze pilau la Kizanzibari. Tumeongeza mbwembwe kidogo, and I'm very sure kama hujawahi kula pilau ambayo imewekwa soy sauce, imewekwa na jina moto kidogo, basi jaribu hii hapa utaniambia. Yes, lazima tujaribu. Tusipike kimazoea. Kwamba kile ulichofundishwa na bibi basi ukafundishwa na mama mpaka unatangulia huko mbele ya safari huko, unakuwa hujajifunza kitu kipya. Penda kujifunza kitu kipya. Mimi napenda kujifunza vitu vipya kila siku, maana naamini kujifunza hakuna mwisho. Sasa hivi viungo vyangu vimefanyaje? Vimelowekeka. Kwa hiyo nitavichuja vizuri, nihakikishe vimetoka maji. Nachuja kwa sababu sitaki kupoteza hizi binzari nyembamba zetu, maana ni nyembamba. Kinu changu hichi hapa kwa ajili ya kupondea. Na hichi kinu guys ni kwa ajili ya kupondea tu viungo tu. Ili kisi mdalasini, karafuu, huwa sipondei kitunguu saumu. Na kama haufanyi kama mimi, hausagi kitunguu saumu kingi, basi uwe na kinu special kwa ajili ya kupondea vitunguu saumu peke yake. Hichi ni kwa ajili ya kupondea tu viungo vya chai na vya pilau, okay? So hapa vitunguu vyetu unaona vimeiva, havijakuwa golden brown. Vimekuwa light brown. Hapa ndo muda wa kuweka sasa viungo vako vya pilau ambavyo ni vizima. Mi guys napenda kuchanganya viungo. Ninataka pilau yangu nikipika mpaka mtaa wa 7 wanapata taarifa. Alafu inakuwa very tasty. Kwa hiyo hebu jaribu mbinu yangu hii kama hujawahi kufanya. Mimi wanaweka viungo vizima, afu narudi naweka viungo vilivyosagwa. Kwa hiyo hivi ni viungo vilivyosagwa. Ninatengeneza mwenyewe nyumbani kwangu. Viungo vilivyosagwa hivi unaona, ni viungo vya pilau hivi. Kwa hiyo tutaweka kiasi kwa ajili ya kufanya pilau yetu inukie vizuri bwana, iwe na harufu nzuri. Yaani hapa natamani mngesikia harufu huko. Maana mtaa wa 7 wa taarifa wanaipata bwana, hapa kuna pilau linapikwa. Okay guys, so tutaendelea kupika na moto wetu mdogo, vitunguu vyetu vikiiva vizuri na viungo vyetu vikiiva, hapa tunaweka kitunguu saumu. Sipendi kutanguliza kitunguu saumu mbele ya viungo. Napenda kutanguliza viungo viive, then kitunguu saumu kinakuja baada ya viungo. Hapa nitakoroga kuhakikisha kitunguu saumu changu kinaingia vizuri kwenye hivi viungo vyetu. Unaona kimeingia vizuri. Nitakiacha kiive kwa dakika 1. Then nitasunza kile kinu changu bwana. Kile kinu ambacho nimetangulia viungo nitakisunza, na haya maji siyamwagi, nakuja kuyamiminia hapa. Ukipika pilau legeza kitunguu chako. Si unapika mwanzo mwisho kitunguu kimesimama. Legeza kitunguu, unaweka maji kidogo. Ukiangalia kwa karibu utaona tayari kitunguu changu kimelegea. Yes. Unaweka maji kidogo kulegeza vitunguu vyako, alafu uendelee na pishi. So hapa naweka nyama yangu ya kiuno eti ya kusaga jamani. Nyama ya kiuno, naweka nyama ya kiuno kama nilivyowaambia mimi napenda nyama ya kiuno. So nitaweka nyama yangu, nitakoroga vizuri.
Bwana, sasa hapa watoto wakaanza kusema mama tunasikia njaa. Nikasema sasa hapa nini cha kuwapooza? Popcorn. Kwa hapo nimeweka mafuta yangu, nimeweka na chumvi. Hapa nawaandalia watoto popcorns. Yes, ili waweze kupunguza njaa. Ukiwa na watoto jaribu kuwa na vitu kama hivi, kama wana njaa, wamechelewa kupika au vipi, hata wakati mnaangalia movie, baba mjengo amekuja amechoka, mkaange popcorns kidogo. Kwa hapo nimeweka chumvi, nimeweka vanilla, nimeweka mafuta ya kupikia. Nakoroga hapa. Yes, nakoroga kuhakikisha vanilla yangu imeingia vizuri, chumvi yangu imekuwa spread vizuri, mafuta yangu yamekaa vizuri. Right now unaenda kupima popcorn zangu. Yes. Napima popcorns. Tukumbuke huku nyama yetu ya pilau inaendelea kufanyaje? Kuchemka. Yes, tupime popcorns. Mahindi yetu ya popcorns. Hapo dada ananisaidia kupima. Mwenyewe anapima kwa uoga we. Dada ananisaidia kupima. Naambia bado ongeza kidogo dada. Ili tuweze kupata popcorns nzuri. Okay guys, kama ulikuwa haujui kupika popcorns, najua sio wote ambao wanajua kupika popcorns, basi jifunze leo. Popcorns bwana, usiminye mafuta sana. Weka na chumvi, weka na vanilla, zinakuwa zinanukia vizuri, tamu, zina ladha. Kama unajua kupika popcorn, jaribu hivi, halafu utaniambia. Hapa zimeshaanza kupasuka, kwa hiyo nafunika jamani, nisije nikarukiwa na popcorn zikadondoka zote chini. Umeona, yani chapu tu zinajaa. Umeona popcorn zangu Yes, hapo nazifunika bado kwa sababu bado zinaendelea kupasuka. Hapa sasa naona ndo zinamalizia. Hebu cheki, wow. Hapa nimesha sort watoto watakula popcorns wakiangalia TV wakisubiria pilau letu la Kizanzibari. Uko shoga yangu. Yes. Kama hauna mahindi ya popcorn kanunue, pika, uwe nayo ndani. Nunua kilo moja, nunua nusu, nunua hata robo, weka ndani. Uzuri wa popcorn unaika kidogo yanavimba sana. Tunaangalia na nyama yetu. Tunaangalia na nyama yetu ya pilau ambayo tulikuwa tumeiweka hapa. Tunaona bado inachemka. Tuliiweka ilikuwa na supu. Kwa hiyo sasa hivi imeshakauka, kama unavyoona imekauka vizuri. Kwa hiyo tuendelea na kuweka viazi sasa. Huu ni muda wa kuweka viazi. Jamani, pilau inanukia. Sikwambie mtu inanukia jamani. Ni tamu. I wish ufuatilie kila kitu ninachokifanya hapa mwanzo mpaka mwisho. Utaenjoy, familia yako itaenjoy. Pilau ni tamu. Yaani pilau ni tamu mpaka ni tamu tena. Kwa hapa nitakoroga vizuri kuhakikisha viazi vyangu vinaingia vile viungo vyote ambavyo nimeviweka. Uko shoga yangu. Yes. Nawaambiaga kila siku jikoni, take your time, andaa kitu kizuri, usiwe na resi no. Pika chakula chako na mapenzi. Show some love. To your foods. Nimeipa muda viazi vyangu vimeshaingia rangi hiyo. So right now angalia kwa makini. Hii hapa bwana ni ajinomoto. Nimeweka kidogo tu. Kama unaweza kuongeza, it's up to you, maana inaleta ladha nzuri, inaleta ladha fulani very amazing. And this is our secret ingredient. Tunaweka soy sauce. Yes. Unaweza kaika vifuniko viwili, vifuniko vitatu. It depend na wewe unataka kusikia ladha kiasi gani. Lakini mimi as always napenda kuweka viungo size visizidi wala pia visipungue. Hapo namwambia dada nipimie. Dada anapima kwa uoga jamani. Hajazi hata mfuniko ukajaa. But let's go. Mnaona jamani, mnaona? Nyama yetu imeiva vizuri hapa. Viazi vyetu navyo vimeiva. Sasa ni muda wa kuweka tomato paste. Yes, tunaweka tomato paste kidogo tu. Na kama hauna tomato paste, maana kuna wengine wanasema kama sina tomato paste nafanyaje? Basi tumia nyanya moja. Nyanya moja tu inatosha kabisa kwa pilau lako. Hii pilau yetu bwana ilikuwa ni 1.5 kilo. Yes, na nyama yetu ilikuwa ni 1 kilo. Na viazi hapa tumeweka viazi vichache kama unavyoona, sio vingi sana, viazi kama vabuku hivi. Yes, kwa hiyo tutaendelea kukoroga tukihakikisha viungo vyetu vinaingia vizuri kwenye nani yetu, kwenye viazi vyetu na nyama. So right now tunaweka mchele. Yes, mchele ambao nimesema nimeuloweka kwa muda gani? Kwa lisali moja. Kama una haraka basi unaweza kuloweka hata nusu saa, dakika 45, lakini hebu jaribu kuloweka mchele alafu utaona tofauti.
Yaani kuna namna tu mtu atakula chakula chako utaona mimi kwa kweli siwezi kupika mchele bila kuloweka. Iwe napika wali, iwe napika pilau, lazima nitauloweka. So jifunze kuloweka mchele. Kwanza ni vizuri, yaani vitu vyote hivi vikavu vikavu, maharage, kunde, mbaazi, mchele, makande, ni vizuri kuyaloweka kwa ajili ya afya. Yes, inasaidia hata katika mmeng'enyo wa chakula, katika kudigest. Inakuwa ni rahisi sana kudigest. Are we together? Are we together? Are we together? So hapa bwana sijaeka maji. Nimeruhusu pilau yangu, mchele wangu uingiane na viungo, uingie mafuta, ndo nije niweke sasa supu. Nilikuwa na kasupu kangu kamebaki hapo, ndo nakamalizia. Kasupu kangu hapo ndo nakamalizia. Alafu nije niweke sasa maji. Nilikuwa na maji ya moto hapa. Maji ya moto tunaweka kwenye pilau. Jamani, haya majagi na yauza. Haya majagi ya kuchemsha maji na yauza. Utapata kwa 45 tu. Kama uko Dar es Salaam unapata free delivery, free delivery. Hapa nakwambia dada, embu onja chumvi. Yes, mimi ndo nilikuwa mchukua kamera. Kwa hiyo naambia dada onja chumvi, ananiambia chumvi mama bado haijatosha, naambia basi ongeza, basi kaongeza, tunakoroga. Mwingine asije akaniambia chumvi unataka ukoroge na maji. Hapa bado pilau letu lilikuwa lina maji. Kwa hiyo ukikoroga chumvi inajichanganya vizuri, inavya vizuri, no problem. Kwa hiyo tutageuza vizuri, tuache ive. Yes, tutageuza vizuri, tuache hivi pilau yetu, alafu tutaendelea na pishi letu. Right now maji yamekauka, lakini bado mchele wetu haujaiva vizuri. Yes, kwa hiyo tunaweka binzari nyembamba. Napenda kuweka binzari nyembamba kwa mwisho kwa sababu ina spice up my food. Jaribu kuweka, this is cumin seeds. Jamani, ulimi. Ni nzuri. Wengine wanaita uzile, wengine wanaita binzari nyembamba. Yes. Kwa hiyo napenda kuweka mwisho ili kupata flavor. Kabla wali ama pilau langu alijaiva vizuri. Sorry guys. So hapa tunavyoona pilau letu limeiva bwana. Pilau limeiva. Pilau linanukia shogangu. Pilau ni tamu mpaka ni tamu tena. Mnaona guys? Mnaona? Na ukiwa unageuza pilau, hakikisha ya juu inakuja chini, ya chini inakuja juu. Na usigeuze, overmix. Ya juu inakuja chini, ya chini inakuja juu. Usigeuze kama unageuza ubwabwa. Kama unageuza ugali. Yes. Namna hiyo. Cheki inavyovutia jamani. Hebu angalia. Mwanamke mapishi. Alafu nilikuwa na grupu langu jamani la mwanamke mapishi. Liko Facebook mpaka leo. Toka siku nyingi nilikuwa napenda mambo ya mitandao, ila kuposti kuna nini ilikuwa shida sana, kuedit ma video basi ikawa inanikera. Lakini this time around nikasema no, I'll not die before I fulfill my dream. Dream yangu siku zote ilikuwa ni kufanya videos YouTube, and I'm here guys kuwaletea video nzuri, mapishi mazuri, my lifestyle, kila kitu ninachofanya kwenye maisha yangu nitawaletea hapa. You just support my channel. Kama bado hujasubscribe, please subscribe, comment, share. Niambie unataka tukupikie nini, unapenda kujifunza nini. Hapa ninaweka kachumbari yangu jamani kama unavyoona, na pilau bwana halinogi bila ndizi. Yaani pilau bwana uwe na ndizi. Na kandizi kangu nusu hapo, basi kama initosha. Hebu cheki pilau inavyovutia. Cheki nilivyo na mvuto. Cheki jamani, hebu cheki jamani, cheki. Jamani tamu jamani, tamu mpaka tamu tena. Akinikuwa chakula changu, ni chakula tena nimemwekea mtoto. Hebu angalia kinavyovutia. Tumeweka kwenye sahani yetu nyeusi.